Leo mimi natangaza kwamba wilaya hizi nitakazotaja hapa zitakuwa operational, zimekuwa operationalized na DCs watakuja wakati wa what facilities ikiwa imekamilika ambao tunafanya na wabunge. Wilaya hizi hapa Garissa, wilaya ya Liboi, mambo yake sasa ni kamili. Tunatafuta DC ile atakayekuja na mambo fulani wakati wowote itakuwa fully operational kama DCs. DCC. Wilaya ya Bura East. Bura East. Alinchukuru. Wajua mkisema Bura hata sisi tuko na Bura huko tano. So lazima tu. Hata hiyo imekuwa operationalized wakati wowote DC atakuja na tutai operationalize, hata tutakuja kuangalia baada ya kutosheka na hizo facilities.